Bwana picha linaanza tukionyesha bahari kubwa sana, bahari ambayo hapo awali kulikuwa kuna ulimwengu wa nguva. Hivyo mwanzoni mwa hadithi tunaona meli kubwa sana na ndani yake kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walikuwa wakija kusanya vitu vya kale kutoka baharini na kisha kuviuza kwa gharama ndefu sana. Pia kulikuwa na mtoto wa mfalme katika meli hii ambaye jina lake aliitwa Eric. Huyu mwamba bwana alikuwa akipenda sana kusanya vitu hivyo maalum, hivyo alikuwa akija na watu hawa katika safari tofauti tofauti. Leo ilikuwa ni siku kuu ya kukamilika kwa mwezi na ilisemekana kuwa kama mwezi umekamilika basi nguva hutoka chini ya bahari na kuja juu ya maji. Sasa watu wote kwenye meli hii walitaka kukamata nguva usiku wa leo, lakini Eric alikuwa ni mtu mzuri sana na anawakataza kufanya hivi. Sasa kuna mzee mmoja ambaye ni kama mlezi wa Eric, anamwambia Eric, tazama Eric, kwa nini unawakataza watu hao kuvua nguva? Hujui kwamba meli nyingine huchukua nguva wenye gharama kutoka baharini? Lakini Eric alilazimika kujiepusha na mambo haya yote. Baada ya hayo, ulimwengu wa baharini unaonyeshwa ulikuwa ni ulimwengu mzuri sana katika vilindi vya bahari. Sasa katika bahari hii kulikuwa na mfalme ambaye pia aliitwa Mungu wa maji. Alikuwa na watoto 7 ambao ni nguva wa kike. Leo anawaita watoto wake kwenye kiti cha kifalme. Ajabu ni kwamba wanakuja watoto 6 tu, binti yake wa 7 hakuwepo na ni mdogo zaidi kuliko hawa. Jina lake aliitwa Arieli. Mfalme anamuita kaa wake hapa. Huyu alikuwa ni kaa wa kawaida, lakini alikuwa na uwezo wa kusikiliza kila kitu ambacho mfalme alisema. Hivyo mfalme anamtuma akamtafuta Arieli. Yule kaa aliondoka kwenda kumtafuta bidada. Sasa tunagundua kuwa Arieli ambaye ndio mtoto wa mfalme alikuwa akipenda sana mambo yanayowahusu wanadamu. Mara nyingi alikuwa akienda mbali sana kutafuta vitu vya kibinadamu, lakini pia alikuwa na rafiki ambaye ni samaki mdogo, hivyo mara nyingi alikaa naye. Na kila wakati Arieli alikwenda kwenye meli zilizoharibika na kuzama baharini. Huko alikuwa akitafuta vifaa mbalimbali vilivyoachwa na wanadamu, huku akitunza anachokipenda. Sasa leo bwana anaona meli iliyoharibika baharini ikiwa mbali sana. Alipotaka kwenda huko, samaki wakamzuia na kumwambia, tazama, usiende mbali nasi, kwani tumesikia kwamba kuna papa wakubwa sana wanaishi katika eneo hilo. Lakini Arieli hakusikia jambo lolote lile na akaenda kwenye meli ile. Huko anapata vifaa vingi vya kibinadamu, lakini ghafla papa mkubwa anatokea na kuanza kumshambulia Arieli. Lakini kama bahati bwana, Arieli alibahatika kutoka hapo. Arieli alikuwa na rafiki mwingine ambaye ni ndege. Sasa bidada alipata uma kutoka kwenye ile meli aliyokimbizwa na papa, hivyo akamuuliza ndege wake huku akitaka kufahamu kazi ya ile uma. Ndege hata kujua kuhusu kazi ya uma, lakini akamwambia bidada kwamba uma hutumiwa kutengeneza nywele. Kusikia haya, Arieli pia alianza kutengeneza nywele kutumia uma huo. Ukiambiwa una akili za ndege, pambana sana. Baada ya muda kaa anakuja hapa na alikuwa ameleta ujumbe wa mfalme. Akamwambia Arieli, unajua leo ni sikukuu ya mwezi, kwa hiyo mfalme anakuita. Kusikia haya, Arieli aliogelea haraka sana na kufika katika mkutano wa mfalme. Sasa bwana, katika ulimwengu huu palikuwepo mchawi wa baharini ambaye alikuwa na mikia mingi sana kama